why we need the bus is our tool for bargaining for national cake. Kukitano mkutano wa leaders wa chama, Kenya. Mimi nitakuwa na Kiraito, Kiraito akiongoza, tutaenda kusikia tunagawanya namna gani. But there is something you should know. Kuna kitu nataka mjue. Watu kugawanya Kenya inategemea mko na kura ngapi? Inategemea nini? Sisi watu wale wanapiga kura Embu, Tharaka Nithi, Meru na Isiolo tuko milioni mbili. Tuko milioni ngapi? Mbili. Ni nani anataka, nani ya, who can ignore 2 million people? 2 million votes. Lakini, shinda ni kuwa tunagawanywa. Eh? Watu wanakuja kutupanga, hii muende pande hii, muende pande hii, ndiyo, mutakuwa mukifuata, yule amewagawanywa. Unajua sababu yake? There is no party without owners.